dhi nyime. Ne bende okwayo ka oganda jo Kenya mondo mi ochiw thuolo moromo ne piny owacho mantiere apisi kod sani mondo mi oyud yot mar chopo singo mage ne oganda jo Kenya. Leadership style ana njia yake ya kuongoza. Hata ukilia ufanye nini, ni kuvumilia na kuvumiliana ndio sawa. Huwezi kubadilisha, kila mtu anatoka kwa jamii yake. Ukitaka kumtoa unapata shida, na huwezi kutoa mtu kwa nguvu. Lazima uvumilie mpaka wakati ukwishe, tuvumiliane as Kenyans for us to impress upon peace for the future of our country and our children. It is important to create political stability in our country. Ni vizuri sana kutembea bila kupita kwa miwili ya watu ambao wamedala kwa ajili wamekufa kwa vita. That is my appeal. We must tone down on politics and we must impress peace. Kanyo bende nyakwara mwagajua nganyisi ni medu mana kete kanyo.